barabara. Asante sana. Dugu brother wapenzi watazamaji, na sasa this time round ni moja kwa moja hadi kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa cinema. Yo! Niaji wase. Ndio video yangu ya kwanza kwa channel tangu quarantine tugonge vizuri. Actually sijui nafaa kusema nini, but nimeamua tu let me do a video. You know for who? For you guys. So nimekuwa nikipanga kuwafanyia ngoma, but shetani ni nani? Amekuwa kinigonga na homa for 3 weeks. Wiki ya kwanza homa ikanigonga chini pa. Wiki ya tatu homa iko nihurumia ikanigonga chini pa. Wiki ya tatu nayo leo nimekuja studio vizuri, sauti iko fit, ni sharp, na kuingia tu studio hivi homa. Mungu ananipea opportunity, naye shetani anaanza kuivutavuta, ananinyima hiyo opportunity. Yeah, by the way, tukiongea story ya kunyimwa mazee, mwanaume ukinyimwa nyimika. Au kinyimwa kubali tu. Si wewe peke yako kunyimwa. Watu wananyimwa hapa nje. Watu wananyimwa. As I am talking today, sisemi nimenyimwa, lakini watu wananyimwa. Na vile kuna baridi Nairobi. Niko na diary yangu hapo. This is my notebook. It's a notebook, ni diary. Yeah, it's a very good book. Ikitabu, I take care of this book. I have taken care of this book for the past 2 years. In 2 years. One, two. Karibu two. Nikikea kwa ikitabu junaipenda maze. Like ikitabu iko pages zote ziko intact, because I was given by someone special. Ni kazi ya shetani. This one is the work of the devil. And then tukaona kitu ya kwanza yenye niliandika kwa hii kitabu. On the very first page, vinibaite, ini namba yangu ya Mpesa by the way. And then nikaandika kitu hapo chini, naweza iangalia vizuri. On June 9th, 2019, kasema one day I'll be famous maze. Na ita happen vibaya sana. So mazee sijui nasema nini, but ini video ya kwanza. So nitakuwa nawapea tu ma story na mangoma, ma advertisement, ma kila kitu kwa hii channel mazee. So make sure ume subscribe. And otherwise, duwe jua tu mi ni Meru. Na Meru si yetu tunapenda kukatana, hatupendi kukatakata watu, ni yetu tunajua kujipanga. Tunajua kujipanga wazee. Yeah, so ukikosa kusubscribe kwa channel yangu nitakupanga. High school yenye nilisomea, we were very good in English, ya kuandika na kwa exam tulikuwa very fine. Exam ikikuja kizungu tuko sawa, lakini kuongea hapo ndo shida ilikuwa inakuja juu. Shule yenye nilikuwa nasoma tulikuwa tunapata ma A+, ma B+. Lakini tukienda huku nje, life inakuwa ngumu sana kupata employment juu kizungu na sisi ilikuwa hivi. Mimi niko na kizungu as an American, lakini si eti naringa nayo juu pia huwa inagonga mwamba, na saa zingine huwa inanipanga venye haifai. So nimekaa home, nimekaa nikasema waa mazee, nimenyamaza sana, YouTube yangu haina kitu mazee. Waa, na wasi wana expect nifanye mavida kama zenye nilikuwa nafanya, na sifanyi mazee. Nikaona na fail watu, I'm failing myself, na fail marafiki zangu,
My parents, my ancestors are not happy. And by the way, hapo kwa ancestors. Are my ancestors happy that I am broke? Yani hao wasi hawezi ona hata mtoto wao anateseka mazee. Descendant wao wanateseka. Hata waamue kufanya kitu. Na usisahau wao ndo walikataa ku grab mashamba time yao ndo unjua sahi tungekuwa masonko by the way. Lakini sawa, hii haina noma. So nimekaa nikatulia nikasema wow mazee tumenyamaza sana bana. Nikapigia majamaa zingine hapo tunazitaga mbuzi. Si eti juu ni maoji ama nini. Like ni mambuzi mbuzi juu enyewe kufikiria nayo. Thinking yao inakuaga nje. Moja anaitwa Sirkal. Alikuwa kama Maisha Magic. Ile Ultimate Comic. Mwingine anaitwa Blackie, the darkest man on earth. Bado jamaa anakuaga mweusi. Yaani ushaiona mweusi, yani design akiva all white, aache hapa kichwa pekee, anaweza kaa kando limezimwa. Like for real. Na alafu yeye ndo lightest kwao. But anyway, nikampigia nikamwambia mbuzi ni aje bana, umenyamaza sana, unafanya nini huko kwenu saa hii jamaa kwa LD? Huyo Blackie ya kwa LD. Kijana alipiga competition flani ya comedy akawin 1000, zilikuwa 1000, ilikuwa 100k. Akanitumia 300, alikuwa na 300 yangu. Akanitumia 300 Kenyan shillings bila hata ya kutoa. Nikamuliza bro ni aje, una mimi pesa mingi alafu unaniwekea 300. Akaniambia yenyewe bro si eti wamenitumia 100k, wameniwekea 10k. Akasema okay sawa basi. Kijana akaenda kwa shop ya Carpenters, akanunua hizo mascrew. Squeeze by the way hizi mascrew bana, hii lugha tunatumia ni mbaya. Wow. So akanunua mavitu za carpentry akaanza kutengeneza artwork by the way. Hizo artwork ni dope sana. Kali kali sana. Nikapigia mbuzi nyingine inaitwa Sirkal. Sirkal ako Nairobi. Kamuliza wewe Sirkal form yako ni gani? Wasi wenye wajui Sirkal. Sirkal anakaa Huruma. Anafanya kazi Huruma. Huruma kuna hoteli, but yo kijana anaendaga kukula mudhurwa. Reason yake ya kwenda kukula mudhurwa, anasemaga afadhali alipe hiyo fare kutoka Huruma mpaka mudhurwa na kurudi tena Huruma, juu chapo za mudhurwa ni tamu. Lakini yenyewe hizo chapo ni tamu baby. Ah, chapati zimepikwa na madhe mkono imenona hivi. Yaani wale madhe wenye wanapeaga contract ya kupika kwa matanga. Patizi marorashio, mabashi zingine kama hizo. Hizo chakula zinakuaga tamu. Baidhe ukiwaenda bashi uone madhe wenye wamepika huko. Ukienda pati rorashio nini, uone wa madhe wamepika hawana hizi. Usiitishe food huko hata. Usi tamu. Lakini ukiona kimeunga vizuri, kimeunga vizuri. Mwenye akishika mwiko tu hivi, akikoroga hiyo ugali, unaona hii nyama inampigia makofi. Pa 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 pa. Hiyo la chakula hiyo ni tamu wala, hiyo ni tamu. So nikauliza majamaa tunafanya nini quarantine bana? Watu wanaomoka huku nje. Na by the way nimesema niko karibu kuomoka. By the way tusipe pressure na watu by the way. Kali kuomoka tutaomoka. You do your thing. Fanya kitu yenye unafanya. Kama uko ushago unachuna majani, kuna wasi waliomoka kwa kuchuna majani. Wasi wamechuna majani, wamechuna majani mpaka vidole zenyewe zimeunga. Na wanapata pesa mingi juu wameomoka hiyo sekta. By the way kuomoka si lazima ujulikane na watu, si lazima ukue na nini nini. Kuomoka ni as in ufike tu ligi yenye unafeel uko sawa. Kama kwetu nyumbani kuna msemo fulani hapo, yeye hatuwezi sema aliomoka kipesa ama nini, aliomoka juu ya kukula. Umse hukula. Kuna siku nyingine wali bet na wasee 10. Hao wasee 10 wakasema tutatoa dhao. Hizo ni dhao 10. Kama utakula ugali kilo 3 na nyama kilo 2 at the same time, tunakupatia dhao 10. Msee akamwambia sawa basi. Dhao 10 zikawekwa hapo chini juu ya meza. Alafu ugali ikaletwa kilo 3 na nyama kilo 2. Ugali ikapikwa na nyama zikapikwa zikawekwa hapo chini. Umse akafanya alifanyaga hivi. Hii ndio ilikuwa starter pack yake. Alafu akaanza kukula.
anza kukula. 15 minutes later, anakula. 20 minutes, 25 minutes, 30 minutes, anakula bado. Dakika ya 40, msia akafanya hivi, na hii mkono ingine. Wanaume kuangalia meza, hakuna ugali, hakuna nyama. Ashamaliza kilo 3 za ugali, na nyama kilo 2. Alafu akauliza, kuna food yenye ilikuwa imebaki kitchen? Akaambiwa ziliisha. Waa, maze, so nilikuwa nimeachia story yangu wapi? Serikali. Serikali anakulaga chapati mudhurwa. Juu hizo chapo yenyewe ni kubwa. Yaani ile chapo ukirusha tu hivi, ile upepo inapitaga nayo. Inaweza wazima. Walai. Hii upepo. Azini nakujaga na upepo ingine mpaka inaokota nini? Inaokota makaratasi huku chini. Sijaiona ikiwa imerushwa lakini na imagine inakuaga hivyo. So nikamwambia wazee mzee mimi nitakuwa napiga stand up comedy YouTube. So hii channel yenye una subscribe saa hii nitakuwa nachapa comedy. Comedy music, comedy yenye kwa musical na vitu zingine kama hizo. Mpaka tuomoke, sawa? Mpaka niomoke mzee, mpaka niomoke. Na by the way usiwai pewa pressure na mzee. Kani kuomoka utaomoka. Fanya tu kitu yenye unafanya. Do your thing maze. Kuamoka itakaa, itakama. So maze, hii channel, make sure tumeamoka kwa channel. Gonga subscription button hapo chini. Tungoja ma video zingine mingi sana. Maze, ma story zangu zinakoga brief and straight to the point. But most of all, nitakuwa nafanya comedy. Comedy sana sana maze. Msiboeke mkiwa hapa. Kama uko na stress zako umeachwa na bibi, you come to me. I'll make you happy. And bring your friends. Unajua time yenye mtu ame break up, unapataga watu wenye una connect nao pia washa break up. Upataragi na couples, unapataga wasi wenye washa break up, mnaanza nyinyi wote kuja pamoja kupeana masaibu zenu. Hao watu wote wameachwa, waleteni kwangu. Niko na dawa, niko na tiba.